Okay, nikukumbushe tu usahau kusubscribe, kubonyeza button nyekundu chini ya video yako, kisha turn on notification. Mara baada ya kusubscribe utapata kengele na utaanza mara moja na utakuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali za kimichezo zinazotokea hapa nchini kwetu. E bana, tunafahamu kwamba dirisha la usajili linaenda kufunguliwa. Kwa hiyo NBC Premier League endapo itaenda kumalizika mwishoni mwa mwezi huu, dirisha la usajili linaenda kufunguliwa. Vilabu mbalimbali vinaanza usajili ikiwemo Simba Sport, Dar es Salaam African, Azam, Singida Big Star na vilabu vingine vingi ambavyo vinashiriki ligi kuu NBC Premier League. Ebana, kwa upande wa Simba ni klabu ambayo inahitaji kufanya usafi kweli kweli katika kikosi chake. Tunafahamu kwamba Simba imekuwa na msimu ambao kiujumla wameuita ni msimu mbaya kweli kweli. Katika mashindano yote ambayo wamecheza wameshindwa kuambulia hata kikombe kimoja. Kwa hiyo malengo ambayo walikuwa nayo ni kama vile hawajafikia malengo hata nusu. Kwa hiyo klabu ya Simba imekuwa ikilalamikiwa pia katika swala zima la usajili, imekuwa ikisajili wachezaji ambao kiujumla unaweza kusema sio quality ya Simba kutokana na uwezo walioonesha kwa msimu huu hapa. Ebana, Simba inaenda kufanya usafi wa kikosi chake, lakini mpaka sasa hivi wachezaji watano tayari wako confirmed kuondoka klabuni hapo, huku wengine wanne wakiwa tayari kwenye uangalizi Simba kwamba kama wana uwezo kuondoka ama wataendelea kubaki kikosini, basi itakuwa ni uamuzi wa kocha. Ebana, wachezaji ambao tayari watatakiwa kuondoka ni mzawa, hapa namzungumzia Jonas Mkude. Mkude kwa mara ya kwanza anatajwa kuondoka katika kikosi cha Simba, huku jina lake likitakiwa kuondoka kwani Simba inahitaji kufanya mabadiliko kutokana na kwamba nafasi yake imekuwa ni ngumu sana kupata mtu ambaye atafanya vizuri, lakini mwisho wa siku Simba ameamua kumwachia Mkude mwaka huu. E bana, mzaji mwingine ni Nasoro Kapama ambaye anacheza katika nafasi ya beki, lakini pia ni mzaji mzuri, anaweza kucheza kiungo, lakini Simba ameshindwa kuonesha uwezo wake. E bana, Augustine Okra anaachana na klabu ya Simba, lakini pia hii inasemekana kwamba Okra nizamu yake ni mbovu kweli kweli, kitu ambacho kimekuwa kikosti klabu ya Simba. E bana, Wonder Kid Peter Banda ataachiwa kwa mkopo, na Habibu Kiombo naye ataachiwa moja kwa moja katika kikosi ambacho kitaenda kuanza ligi msimu unaofuata. E bana, wachezaji watano ambao tayari wameshakuwa confirmed kuachana na klabu ya Simba ndio hao hapo, lakini kuna wachezaji wengine ambao wapo kwenye listi ambayo watakiwa kuondoka pale ambapo klabu ya Simba itakuwa imeshapata mbadala wao. E bana, tunafahamu kwamba Simba imekuwa ikifanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa, lakini this time ni kama vile wanahitaji kufika mbali zaidi ya pale ambapo wamekuwa wakifika, kwani robo finali sio malengo yao tena. Yapi maoni yako? Drop comment yako kwenye comment section, gongale kwenye video, subscribe kama bado, utakometisha zaidi na zaidi. Bye bye.